Tuelekee kaunti ya Taita Taveta ambapo utata kuhusu ardhi ya Mlima Salaita katika kaunti hiyo baina ya wenyeji na mabwenyenye bwenyenye anayetuhumiwa kunyakuwa ardhi hiyo unazidi kutokota. Hii ni baada bwenyenye huyo ambaye inadaiwa kuwa alikuwa mbunge wa zamani wa eneo bunge la Taita Bazil Criticos kuzungusha ua kwenye mlima huo wa kihistoria. Mlima Salaita ambao uko kilomita 5 kutoka barabara ya Mwatate kuelekea Holili umekuwa na kumbukumbu kwa jamii ya Wataita kwa takriban miaka 100 sasa, kwani ni eneo ambalo vita vya kwanza vya dunia kati ya Waingereza na Wakenya vilitokea. Eneo ambalo kwa muda sasa limekuwa likitumika kama kivutio cha watalii. Hata hivyo bwenyenye huyo anayetuhumiwa kunyakuwa ardhi hiyo amekanusha tesi hizo na kutaja kuwa alipata hati miliki ya sehemu hiyo tangu mwaka 1994 na kuongeza kuwa huo alioweka sio la kumzuia yoyote bali kuzuia mlima huo kupoteza historia yake kufuatia shughuli ambazo wenyeji wanatekeleza kando ya mlima huo. Hapa patakuwa ni mahali pa makumbukumbu ya daima ya vita vya kwanza vya dunia, maana vilipiganiwa hapa. Hiyo ndio faida ya mlima huu. Nakujaga wageni hapa lakini hawakuna ambao waliingia. Wanakuja wakisimama hapa wakipiga picha tu mlima wanarudi, kwa sababu hatukuwa na ufunguo, gate imefungwa. Na kama pangekuwa na mtu ambaye alikuwa anaona huo mlima ni mali yake ama rasilimali yake, wakati huo naye angejitokeza aseme nani amewaruhusu kuja katika himaya yangu au miliki yangu kufanya sherehe ama kumbukumbu. Lakini wakati huo hatukuona mtu alijitokeza. Sasa tunaona pamewekwa uzio. Bwana Basil Criticos kufence mlima wa Salaita ni kwa sababu walikuwa wanataka kuwe na public outcry, wananchi walalamike, wapige kelele ili serikali iweze kufanya ile kitu inaitwa compulsory acquisition, wamlipe wachukue mlima. Kwa sababu as we speak, kwa bahati mbaya ama kwa bahati nzuri, Bazil Criticos ana a valid title deed ya hiyo sehemu, na alikuwa na title deed ya sehemu nyingi tu Taveta ambazo zina milima na vitu vingine.